Halo. Halo. Vani HB, kijana ya mbinguni. Heaven's boy. Ya vipi bro? Rada ya maziku? Ziko fiti kabisa mzee. Nikaona nimepata to free. To free calls. Nikaona sinipigie ile kijana yangu ilipotea. Mimi sijapotea niko. Bazanga niliona kwa mtandao na wateza, siku hizi ni masuti. Ni masuti tu kidogo bana. Radi FB niliona unajiita mheshimiwa. Ni pesa kidogo, pesa tu kidogo bana. Ukipata pesa mheshuga kid. Ukipata pesa kidogo. Kuna wateza mbaya. Badilisha jina. Si nilicheki ulipata ka job? Bana nilipata ka job tao. Buda shughulikia. Nashughulikia kabisa. Nikamacho. Domona siku hizi hadi naona umejiangalia kamwili yenyewe kwa fiti. Hata mwili bana, siwezi kwa. Atina jita op? Odyssey opticians. Buda, ni mungekuwa mnatibu mdomo nayo mungekuwa mmepata customer juu. Kungoa inakuanga ugonjwa wangu buda. Acha bana, umeanza kuchoma. Mimi si op lakini sina opportunity, niko opposite. Sina hopes. Utapata kazi bana. Mungu atajali, utapata tu job. Utapata job bana. Sijali, Mungu yupo. Utaki kukujia vitu zako juu landlord ashafunganga ile nyumba yako buda? Nyumba gani ya hiyo? Nilisikia anasema kuna customer amepata. Nilikuwa nalipa tu so bana. Anataka kukuja kuirent, kutoa hizo vitu zako auze hadi. Sio ndo nitolee, ndo nitolee tu. Lakini nayo ni vitu gani? By the way ni vitu gani? We? Hakuna kitu hapo. Haina maisha yako ilikuwa ngumu buda. Lazima bana, unajua ni kungangana. Nyumba ilikuwa single lakini buda ni kama uko kwa mansion. Bana ni mtungi tu na kamatres. Bana unaanza kuchoma. Acha kuambia. Unaambia aje sasa? Sikuwa hivyo. Tunaanza kusania kitu gani hiyo buda? Hai bana, wewe unataka kuchoma. Sasa huyo demo hapo kiasi hadi acha niangalia kaa yako. Hebu angalia kama yako. Ajana huo modem buda. Kwani kumeenda aje? Si alikuwa nakuringia ati. Ataki boyfriend? Sijui ako na kaboy. Kanafanyanga ati bank. Si bank buda, ilikuwa bangi. Ilikuwa bangi. Hata kaboys kalimtoka buda. Ala kwani alikula fare? Nasikia kalienda na gas. Kalibeba gas yake mtungi. Sana shindoa. Kalienda na gas kwani kalimove on kwa mtu mrefu kampandange nini? Labda bana. Na hizo mistari. Demu ni wa namba. Hiyo demu ni wa na bana. Sasa juzi. Nilipiti hapo karibu na kwake. Nikapata anaosha vyombo. Kitu ilinistua hizi vyombo. Ni anaosha mwiko na hiyo usiku alikuwa amepika chapati buda. Kwani hiyo mwiko alikuwa anatumia? Hakuna mboga ilipikwa na mwiko buda. Na alikuwa anapika nini? Guess what? Hapana, alikuwa anapika nini juu hai? Ana kama mtu. Kama mtu sahii amegeukia mwiko. Mimi sijaongea, wewe ndio umeongea. Ana kama mtu buda. Sana shindwa venye alikuwa anakuonea siku hizi wewe unafanyanga na macho. Sasa ni wewe unamuonea. Namuonea kabisa. Sasa hii ni mimi. Ni mimi namuonea. Tena unamuonea kwa umbali. Kwa umbali sana bana. Sasa utakuja kutusalimia lini mweshi? Utakuja kutafuta miwa. Umeona pia mimi sina ugonjwa wa macho juu niko na jicho pevu niliona. Hata hiyo yako ni jicho kali hiyo yako. Buda, mimi kuwa mkul ndo maana niko nakwambia. Mimi kuwa mkul. Ndio maana niko na ice. Hizo ice. Ice kushinda fridge. Ice. Sasa. Safi, hata mimi niendelee kufagia huko kwa hii diploom blaina niangalia kana naweza nipea kazi ya kiateka. Safisha huko bana. Kumechafuka na. Naweza take hiyo kazi buda. Naweza take care hapo. Safi. Siku moja kuja kututembelea utuone juu unafanyanga na macho. Umesema inaitwa op? Itakuja na Odyssey Opticians. Wewe? Jana una kizungu. Sijana na kizungu na kupasua. It's not my wanting. Yaani tiwe ndi wapo. Aya safi. Sawa basi wewe baki fiti. Nice day. Same to you. Na utume ya chai na ya kutoa. Nitatuma hata ya macho. Nitatuma. Safi. Aya.
Sawa sawa, wewe salimia hao watu wote. Anaitwa Funny HB, kijana ya binguni. Kijana na test. My G. My gangster.